sababu au mandugu zangu mheshimiwa Trisa watara naibu wange kijana hiki mpia muno your excellency our governor umumurewe kataka kwenye barakini onyori njia angkuru kwa marieta ane onzombi dismas ndomo msio bunchari ewote kurukubu mariba retired chief wajibu limuwa inga mokorega asie ngiyana anawa na inzina karamuwa retired na wako bachoka hinta dhukua na mangana mange because of time tigato tu aromo rembe usikorari umonto nse akwe nye kia gara otake tobo rai nyasaya na wanchirubo rai buya natobamu natoko bali tukeri monto hukumuno mwako ya kule tigato sabira na mayari bakuna nukuruwana onyo nyasaya buamu ira na obo rai seguita en coque robo ve na va como reta ngora en por ahí o quiero como si buya no en ocurra o como ahí digo tu anchane una bagusi tu bugatera namo e kere kire tiku na koteva kire rao ninga ni tu kuna ko sosa na bagusi e ite wo tu anchira magendra ve yo tu bugatera namo no ga umugaba no ito to korega asi e miaka toire ne endonyo moko anja ko tomenta bono kwani uburai bora buburu bu munto yo thank you. Asante. Kwa vile ndugu zangu wamezungumza katika lugha ya Kikisii, nami ningependa kuzungumza Kiswahili hili yule Kasese ambaye ni county commander nielewe vizuri. Sawa. Vile mnajua mimi naitwa Moracha kutoka kule Basi Central. Bwana Kasese ambaye ni county commander na serikali kuu ya hii nchi yetu ya Kenya. Simba Arati ambaye ni governor wetu maisha yake yako hatarini. Na sababu serikali kuu imekataa kuchukua hatua yoyote. Sisi kama wananchi watukufu wa nchi yetu tumeamua kila mahali anaenda tutaenda pale kumulinda. Tumeamua tutaenda pale kufanya nini? We are telling you the police mkuje na bunduki. Tutakuja na maombi lakini tutakabiliana na nyinyi. Kama mmeamua kwenda nje hiyo sisi tunaijua zaidi. Na hata Kasese ajui makona ya kisi tutamuonyesha mahali anazunguka vizuri. Kwa hivyo ndugu yangu sisi tumekuomba kuja polepole. Kama ni heshima ukuje nayo tutakuja na heshima. Lakini kama ni hiyo ujeuri yako sisi wajeuri zaidi. Cha mwisho ndugu yangu Osoro, wewe ngojea Gucha County kuje, uje tuonane na wewe macho kwa macho. Simba si type yako, Simba ako class ingine. Wewe kuje sisi ndio nyasaye na areko Mugirango rero mpaka ningeuliza ujumbe wa South Mugirango tuonane na yule kijana. So sisi tunakuomba kwa heshima. Ovo jumbe evo Gucha nechinga kichia nyasaye. Lakini ukiamua kutumia kifua, Mungu atakurudisha mahali unafaa kurudishwa. Tiganti kereigo, nani anataka kusikiza mheshimiwa Simba Arati? Muko tayari? Muko tayari? Hata DJ, kabla Simba hajakuja, tungeomba utuwekee Simba metaya, sisi wote tusimame, tungojee gavana wetu, haja asimulize na watu wake. Namna hiyo?